hapa duniani asije akakutisha mtu. Ni mafanikio yake, kwani anakuhusu wewe? Kwani anakuamsha asubuhi? Anakupeleka kazini? Anakusaidia kupiga mswaki? Anakuvalisha nguo? Ama anakusaidia nini? Ni mafanikio yake, sio yako. Kumbuka dunia ni duara, kamwambie mafanikio yake ya leo, kesho naweza kumzidi kama mtu mkubwa kumliko, asije akakutisha mtu hapa duniani.